Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha BF Tuma Health Talk with Kelvin Marandu. Ni kipindi maalum ambacho kampuni yako inayoitwa BF Suma Kimarekani imekiandaa maalum kwa ajili ya kuonesha shughuli zake ambazo zinahusiana na mambo ya afya. Hii ni kampuni ambayo imejikita kwenye afya kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na lishe. Bidhaa mbalimbali ambazo zina asili kutoka kwenye asili ambayo wazee wetu zamani walikuwa na asili nayo. Kwa maana kwamba kama tunarejea Edeni basi huu ndo msingi. Ni bidhaa ambazo ni za asili kwa asilimia zote. Sasa leo tutakuonesha jinsi gani bidhaa hizi zinaweza kufanya kazi kwenye mfumo wako maalum mmoja tu wa mwili ambao unakuwezesha kuishi vizuri, mfumo wa usagaji wa chakula. Sasa tutaguza bidhaa moja muhimu, bidhaa ambayo inaitwa Consti Relax. Inawezekana ushaisikia lakini hutaisikia jinsi ambavyo utasikiza leo. Kwa hivyo kuwa tayari. Na sasa tunakupa pumziko fupi tu ili mwalike mwenzako ambaye yuko nje hapo kwa angalau sekunde 30 afike. Yesu tukaenda kwa mambo mengine kwa ajili yako kwenye hicho kipindi cha Constirax. Tafadhali usiondoke, mwaliki mwenzio. Naam, tunaanza sasa kuonesha sehemu kwa sehemu ya urafiki huu ambao Consti Relax kama bidhaa ya Suma ina urafiki na wewe katika namna mbalimbali. Namna ya kwanza au kundi la kwanza ambao bidhaa hii ya Consti Relax ina urafiki nayo ni kundi maalum ambao kwenye jamii tunalo, kwa maana ni kundi ambalo linaundwa na kina mama wajawazito, linaundwa na waliojifungua, linaundwa na watoto na linaundwa na wazee. Tutagusa sehemu kubwa kwa makundi haya kwa watu hao wanne. Mtu wa kwanza ni mzee. Huyu mzee ambaye anamaliza wakati wake, Consti Relax ina urafiki gani na bibi? Consti Relax kwa mtu kama huyu kupitia vile viambata vyake mbalimbali ambavyo vimetengenezwa viwili vikubwa, yani fructose glucosaccharide na radix astragale, Consti Relax inamwezesha mzee huyu kuepukana na matatizo mbalimbali ambayo wakati wa uzee anakutana nayo kwenye mfumo wake wa chakula. Utakuta mzee mara nyingi anafunga choo. Utakuta mzee mara nyingi inapita wiki moja mbili au siku chache zaidi ya hizo unakuta anapata choo ngumu. Sasa Consti Relax anapotumia inamwezesha kuepuka matatizo kama hayo, inamwepusha nayo. Lakini cha ziada, hata kama kalori anayo akiitumia inakuta inamlanisha kile choo chake, mwisho wa siku anapata choo chake katika mfumo ambao unastahili, maana yake haitapungua mara mbili kwa siku. Huyo ni mzee. Lakini mtoto mdogo anafaidikaje? Mtoto mdogo Consti Relax anapotumia, kwanza ina virutubisho mbalimbali. Consti Relax imejalisha ndani yake kuna madini, ndani yake kuna vitamini mbalimbali. Vitamini kama B, madini kama zinc, madini kama selenium, madini kama calcium ni moja madini ambayo ndani yake Consti Relax yanakuwepo. Lakini cha ziada, huwa ina tabia ya kuongeza uwezo wa utumbo wako kufyonza hayo madini. Hasa faida hii kwa mtoto mdogo ni kwamba hata kuwa na ile shida ya kukua katika ule ukuaji usio kwa ile, yani anaweza kawa na mabasha koo, anaweza kawa labda anakuwa katika kiwango ambacho si katika ile hali ya kawaida. Hasa katika ukuaji si tunasema kuna kukua na kunaendelea. Hasa kuna tofauti hapa. Lakini Consti Relax inapotumika, madini kama ya kasha yanapoongezeka, maana yake mfumo wake wa kukua katika mifupa na akili na mifumo mbalimbali itakuwa inaendelea vizuri. Wakati ule ukuaji wa viungo moja baada ya nyingine kutoka kwenye kiungo moja kwenda kingine unasaidia, kwa sababu hizo vitamins na hayo madini yanasaidia. Lakini tukumbuke madini kama folic acid ambayo yana muhimu sana kama kwa mama yule mjamzito ambaye tayari ana mtoto tumboni. Ni muhimu madini yao kwa sababu yatamwepusha na vitu vingi kwa yule mtoto, ikiwepo tatizo la kichwa kikubwa. Lakini zaidi ya hayo, madini kama zinki yanamwezesha mtoto aliye tumboni kwake kuwa vizuri, kujenga vizuri. Mwisho wa siku hata toa mtoto ambaye ana uzito wa chini, kwa sababu anakula Consti Relax inamsaidia kurudisha na hayo madini hapo ambapo nimetaja. Lakini kuna kundi lingine ambao ni maalum. Hawa ni ambao tayari wameshajifungua. Hawa ina msaada gani? Kwa sababu Consti Relax ina tabia au ina uwezo wa kusafisha baada ya kujifungua. Ile tumbo ambalo limekuwa limebana muda mrefu, mfumo wake wa ule utumbo limeachiwa sasa. Sasa utakuta kuna uchafu mwingi ambao ulikuwa umezuiwa kwa miezi takribani 9. Sasa Consti Relax inapotumika inasafisha ule uchafu ambao unakuwa umekandamana. Na utamaduni wetu hasa si wa Afrika kufanya hicho kitu. Unakuta mwanamama akishajifungua anatumia vyakula fulani ambavyo vitakuwa vinasaidia kusafisha, hata flush, hata kitu kama naharisha. Lakini sababu kubwa nini? Ni kusafisha ule utumbo. Kwa magrupu hayo maalum, Consti Relax inakuwa na msaada huo. Huu ni upande wa kwanza kuonesha urafiki wa Consti Relax na hayo makundi maalum. Kuna sehemu ya pili ya urafiki wa Consti Relax na ngozi yako na shape yako, ngozi yako na umbo lako. Tuna changamoto moja ambayo tunayo leo katika maisha yetu ya kawaida. Wakuta tunakuwa busy sana. Mwisho wa siku
mtu ukiangalia shape yake, ukiangalia umbile lake limeshabadilika. Mtu anakuwa anasema anafiga kama namba 8, lakini ukiangalia sasa hivi anafiga namba 1, tumbo limejaa, tumbo limezidi. Consilax na msaada kwenye kurudisha uzuri. Iwe ni mwanadada, kama mpoteza shape yako kutokana na kitambi kuonekana, Consilax na uzuri mzuri sana wa kupunguza hizo vitu. Lakini cha ziada, yule ambaye ni mwanaume pia ina msaada kwenye kuondoa kitambi. Kitambi kina adha yake. Lingine tunazielewa wenyewe, lakini adha zote moja wapo kutokuwa uhuru. Consilax na kurudisha uhuru wako kutumia. Unapotumia unakuta sasa tatizo lile au tumbo lile ambalo limezidi naondoka. Jambo la ziada kwenye uzuri wako wa ngozi. Kuna changamoto moja kubwa. Unaweza kuwa mitibu sana magonjwa ya ngozi na yasiishe. Ni kwa nini? Kwa sababu tatizo halipo juu ya ngozi, liko ndani ya ngozi. Sasa Const inatibu tatizo la ngozi kutoka kwenye chanzo chake, maana kwenye utumbo. Inasafisha ngozi, inasafisha utumbo wako katika namna ambayo damu itakuwa ni safi. Damu ikiwa safi, matokeo yake ni nini? Ule uchafu ambao unapelekwa kuchafua ngozi yako unaondolewa. Ndio maana uzuri wa Consilax inaondoa chunusi na vipele. Hiyo ni vya mafuta au hiyo imetokana na bakteria, sababu ina uwezo mkubwa wa kuondoa huu uchafu kutoka kwenye chanzo chake. So mwisho wa siku unapotumia Consilax unajikuta kwamba afya nzima ya mfumo wako wa ngozi umekuwa mzuri, lakini muonekano wako unakuwa ni bora. Ndio maana sasa siku tunasema Consilax ni kipodozi cha kulika. Hiyo ni siri kubwa. Sasa tuulizwe, Consilax inasaidiaje? Mimi nataka lotion, mimi nataka mafuta gani? Consilax ni zaidi ya lotion, kwa sababu unapotumia baada ya wiki moja au wiki kadhaa zako mbili, utakuta matokeo ambayo yanapatikana pale ni zaidi. Ngozi inang'aa, ngozi inavutia. Kama kuna madoa yataanza kuondolewa. Kama kuna ile rangi tofauti tofauti kwenye mwili wako, itaanza kurudi rangi moja. Sasa unajikuta una rangi moja ya asili. Sasa hii ni siri kubwa sana kwa warembo, hasa ambao wanataka urembo wa asili, basi kujipodoa kwa kujikoboa. Hiyo ni siri ya Consilax kwenye upande huu. Sasa huu ni urafiki wake. Urafiki wa tatu unakuwa wapi? Ni kwenye kuboresha mfumo mzima wa mfumo wako wa usagaji chakula, kwa maana kiungo kimoja baada ya kingine. Hapa tuna maana gani? Consilax ikishatumika, kingia kwenye kinywa chako tu, kama kuna changamoto mbalimbali kwenye kinywa chako wa kuinywa tu, labda kuna vidonda, labda kwenye koo kuna vidonda, labda kwenye tumbo kuna vidonda, basi utaanza kuona matokeo tofauti huko, sababu ni moja ya vitu ambavyo tutakuja kuona manufaa yake upona kwake. Lakini sehemu ya pili, kwenye kinywa kile kile, kama ukawa na utengenezaji mbaya wa zile vichocheo vile vimengenya enzymes kwenye upande wa mate yako, utaanza kuboreka. Labda kinywa chako, ulimi wako na vile viungo vyote vya ndani haviko vizuri, utaanza kuboreka. Lakini kumbuka, afya hii ya mfumo wote wa usagaji, kuna viungo mbalimbali, meno yakiwemo. Ubora ambapo ndani ya Consilax, hasa kwenye ile upande wa kuongeza uwezo wake wa kufyonza madini kama calcium, inakuwa na msaada mkubwa sana kwenye kuboresha hata meno yako. Kwa kinywa kinakuwa kizuri. Afya pia inakuja hapo kwenye kinywa chenye kuwa na ubora wake. Kuna changamoto za mtu kutoa harufu mbaya ya kinywa, ambayo unaweza kutumia dawa zote za meno zisifanye kazi. Shida inakuwa sio kwenye kinywa, shida inakuwa ndani kabisa ya utumbo. Hasa Consilax inakuwa inasafisha kwenye upande wa utumbo. So unakielezea kitu kiungo chako cha utumbo kutoa uchafu wote, kujisafisha vizuri na kurudi katika ule uwezo wa mwanzo wa kuondoa uchafu wake. Mwisho wa siku uchafu wote ambao umerundikana ukiondoka, utakuta ile harufu mbaya ya kinywa chako imekuwa nzuri. So kwenye upande wa kuboresha afya ya viungo mbalimbali vya mfumo wa usagaji chakula inakuwa na msaada leo. Njoo kwenye kiungo kama cha tumbo. Tumbo ili ifanye kazi vizuri ya kusaga chakula, vile imeng'anya pia lazima ifanye kazi yake. Sasa ukikuta tumbo hili labda limepata mchubuko, tumbo hili labda haitoi vile zile asidi vizuri, lazima tuchakula katika kisipo vizuri. Sasa utakuta hapa mambo mbalimbali ambayo yanafuatana na kutofanya kazi vizuri kwa hichi kiungo kutaonekana. Utasikia mtu anasikia gesi, mwingine anasikia miungurumo, mwingine anasema kuna nyoka anatembea. Lakini haya yote inapotumika Consilax inakuwa inayakomesha kwenye upande wa tumbo. Kuja kwenye utumbo wenyewe. Sasa utumbo una adha mbalimbali unapitia. Utumbo unakusanya uchafu mwingi. Consilax sio tu kupitia fluid kusakarani, kiambala chake cha kwanza, ina uwezo wa kuzuia na kuondoa ule ufyonzaji wa hizo sumu. Lakini Radix inafanya kazi ya kuchafua, amini kuondoa ule uchafu ambao tayari upo. Ukiondoka huo, utakuta sasa kama kuna vidonda, kama kuna changamoto mbalimbali ikiwemo labda saratani za utumbo, utakuta sasa inaanza kusafishwa. Sasa tukumbuke vidonda vyote vya nje vina taratibu kusafishwa. Utakuta kidaktari wataalamu wanatuambia haya wanatumia bidhaa kama yuso. Lakini huku kwa Consilax, kile kidonda ambacho kipo ndani, haijalishi kwenye tumbo au kwenye utumbo wenyewe, kinakuwa kinasafishwa. Na kinaposafishwa, maana yake unaongeza ile hali ya kujitibu au kutibika
mapema. So unakuta sasa utumbo unafanya kazi vizuri. Lakini cha ziada constrictly inasaidia kiungo cha utumbo chenyewe kuweza kuwa na uwezo mzuri wa kusinyaa na kutanuka. Uwezo huu kiwepo, maana yake ni moja, kwamba hutakuwa na tatizo la kufunga choo. Na ndio maana constrict kwa mtu yote ambaye ana tatizo la kufunga choo. Na ndio hasa asili ya jina lenyewe constipation relax. Maana yake ni constipation relax, constrict inakuwa inafungua choo. Sasa ule utumbo ulio katika hali yake ya kawaida ya kuweza kusinyaa na kutanuka, hutapata changamoto hiyo ya choo. Upande huo, lakini sehemu ya mwisho ni kwenye sehemu za mwisho za utumbo wenyewe, sehemu za pull. Ile sehemu inatakiwa ina mlaini na kinacho kitoa kilaini. Ukipata choo ngumu sana inafika tu ambapo sasa kuna kushuka kwa au kulegea kwa ile mishipa ambayo iko maeneo ya njia ile ya haja kubwa. Kutokana na nini? Kutokana kwamba unatumia nguvu kubwa sana kujibana. Sasa konsi inapozalia kimo cha utumbo kuwa na uwezo wa kuwa na ulaini wa kusinyaa na kutanuka na kulainisha kile choo, maana yake hutatumia nguvu kubwa sana. Matokeo yake utajiepusha na ile tatizo la bawasiri. Kwa constrict inaposaidia mfumo mzima wa usagaji wa chakula, maana yake vile viungo mbalimbali vinaongezwa utendaji kazi wake. Na huo ni urafiki mwingine ambao constrict inao na wewe kwenye mfumo wako wa chakula. Kwenye urafiki mwingine ambao constrict inao kwenye mfumo wako wa usagaji wa chakula ni kwenye upande ule wa ulinzi. Constrict ni mlinzi wako. Kiambata chake cha radix ya struggle, tafiti zake zinaonyesha kwamba kina uwezo mzuri sana wa kupandisha kinga za mwili wako. Hasa faida hii inamhusu nani? Inamhusu kila mmoja ambaye anapenda kinga zake za mwili zitetereke. Zikitetereka maana utapata ugonjwa. Na tafsiri rahisi kwamba mtu ameugua, kwamba kinga zimeshuka. Kwa hiyo constrict na msaada pia kwenye kupandisha kinga yako. Lakini kwenye ulinzi huu huu kama ngao yako, const inakuwa na uwezo wa kulinda na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kashambulia mfumo wako mzima wa usagaji wa chakula. Kwa maana gani? Unaweza kupata shida ya maumivu ya matumbo, unaweza kupata shida ya maumivu ya utumbo. Haya yote ni moja mambo ambayo unapotumia constrict inakulinda. Lakini cha ziada ni kwamba unapotumia constrict, ulinzi hauko ndani tu kwenye mfumo wako utumbo. Unasambaa katika levo ambayo inagusa mwili mzima hata kwenye sehemu ya nje. Na ndio maana constrict inapotumika hata kwenye matatizo ya ngozi inaweza kukulinda na kuyapata. Sasa kwa nini inakuwa ni hivi? Kwa sababu ina uwezo mzuri wa kuzuia vitu ambavyo vinaweza kuleta sumu ambazo zinachafua mwili wako. Sasa ukizuia sumu, maana yake ni kwamba unazuia kupata maambukizi, kwa sababu moja kazi ya mfumo wa kinga ya mwili ni kupambana na sumu mbalimbali. Sasa konsi inapokuwa na uwezo wa kuondoa hizo sumu kuanzia kwenye utumbo, kwenye damu na mpaka kwenye sehemu nyingine ambayo ni seli. Hii ni faida nzuri sana ambayo wewe ambaye unapenda afya yako utapiki kuikosa na konst relax. Kwa hiyo ni faida ya kiulinzi ambayo unapata. Kwa konst relax kwa hapo ni ngao yako. Huo ni urafiki wako kwa sehemu nyingine. Lakini baada hapo utaona kwamba konst relax inaenda hatua ya juu zaidi. Hii ni hatua ambayo inaboresha afya ya kila mmoja. Manangu nini? Manangu ni kwamba usifikiri tumetaja hao makundi machache urafiki wao unagusa hao. Constrict urafiki wako unagusa kila mmoja. Kwa mfano, mtu ambaye tayari ana ugonjwa. Either ana ugonjwa ule wa kupanda au kushuka kwa pressure. Uwezo wa constrict kupitia fugu la glucosacarides kama kiambatacho kimoja hapo, ule uwezo wa kuzuia na kuondoa mafuta mbalimbali yanaweza kuganda, kwa maana ya rehemu au cholesterol, au mafuta ambayo yanaweza katembea na damu kufanya damu ni nzito. Hii ikifanyika, manake unazuia kupanda kwa mapigo au kushuka kwa mapigo, kwa sababu damu itakuwa na uzito wa kawaida wakati wote, lakini mishipa haitakuwa imezibwa kwa namna yote. Kwa hiyo ile ule msukumo, ile shinikizo, ile pressure ambayo ni ya kawaida ya damu itaendelea kuwa wakati wote. Kwa hii ni faida kwa mtu ambaye anapenda kujiepusha, lakini mtu ambaye ana tatizo la pressure tayari, kwa maana shinikizo la damu. Lakini upande mwingine ni kwamba mtu mwenye sukari, konsi inakuwa na tabia au uwezo wa kuzuia kiwango kikubwa cha ufyonzaji wa sukari kupitia kwenye utumbo moja kwa moja. Kwa sababu mtu mwenye sukari anapotumia constrict, maana yake inamwepusha na ile sukari ambayo ingeingia nyingi sana kwenye utumbo wake isiingie. Hii ni faida kwake, kwa sababu sukari ambayo ipo tayari itakuwa imeweza kuzuia. Lakini siri nyingine, ile sukari utamu wake, konsi na tabia ya utamu. Na hapa tunapata shida, unasema kwamba mimi na sukari nitatumia constrict kama ni tamu. Hapana, mfumo wa sukari, formula ya sukari ambayo ipo ndani ya constrict sio glucose, ni fructose glucoside, ni sukari ambayo sio rahisi, ni tata, ambayo haiwezi kwa namna yote kupandisha sukari. Kwa hiyo huu ni msaada mzuri sana kwa mtu ambaye anahusika na sukari. Lakini mtu mwingine ni upi? Mtu ambaye yuko busy na kazi zake,
konsti tunasema ilivyotengenezwa imetengenezwa katika namna ambayo ina nyuzi nyuzi ingawa hutaziona. Nyuzi nyuzi zile tunasema dietary fiber zinakuwepo ndani ya force. Unazionaje hizi? Utaziona kwenye kazi kwa sababu unapotumia konsti relax inachofanya ni kwamba sehemu kubwa ya yale maji ambayo yapo ndani ya chakula chako au umekunywa yatazuiwa ndani ya utumbo wako. Sasa yanapozuiwa maana yake hutakuwa na ile changamoto ya kufunga choo. Sasa faida ni watu gani? Kuna watu ambao hawafanyi mazoezi kwa sababu changamoto ya kufunga choo ni watu ambao wapati maji sana lakini hawafanyi mazoezi na kula vyakula vya nyuzi nyuzi. Konsti relax na nyuzi ndani yake. Unapotumia maana yake ule mfumo wako kuwa busy huko umeamka asubuhi, umeingia kazini kwako, umeanza na gari, unapanda gari, unaishia kwenye kiti. Siku nzima umekaa kwenye kiti. Hauna muda mazoezi. Sasa kwa mfumo wako automatically tu utaenda chini kwenye kufanya kazi yake. Sasa hii inakusaidia kuwezesha ule mfumo urudi katika hali yake ya kawaida. Sasa mtu aliye busy ni faida kwake kwa sababu hatakuwa na tatizo la kufunga choo. Hata kama anakula vyakula ambavyo havina nyuzi nyuzi, anakula vyakula ambavyo vimekobolewa. Hii itakuwa ni msaada kwa sababu itarudisha zile nyuzi nyuzi. Lakini jambo lingine la ziada ni lipi? Kuna ndugu zetu ambao wanapokula chakula chochote chenye asili ya maziwa wanafunga choo. Wataalamu wa lactose intolerance. Sasa tatizo kama hilo konsti relax inapotumika inazuia na kuondoa hilo tatizo. Sasa wewe ambaye unywa maziwa ukakosa vitamins na madini muhimu ambayo yapo ndani ya maziwa, utakosa uanze kunywa sababu konsti relax imekuja kwenye kusaidia kurudisha urafiki wako na maziwa na huo ndio urafiki wa konsti relax na wewe. Bwana mmoja alisema acha chakula chako kiwe dawa yako na fanya dawa yako iwe chakula chako. Konsti relax ni mfano mzuri sana. Tunajua changamoto za haya mambo zipo nyingi. Like konsti relax ni chakula lakini pia ikitumika ni dawa kwako. Hakikisha unatumia nusu saa kabla kula asubuhi na jioni. Unaweza kujua zinapatikana wapi? Kila mahali zinapatikana kupitia masoko yote ambayo Suma ipo. Tembelea ofisi ya karibu lakini namba zisizokuwa kushinda kufika unaweza kuangalia hizo namba. Zitakusaidia kupata hiyo konsti relax. Usiwe mchoyo, share ujumbe huu na wote ambao unapenda afya zao. Mpaka hapo tutafikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Asante sana kumtazama, asante kumsikiliza. Ni presenter wako Kelvin Marandu, Suma TZ trainer and independent distributor.